Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hiki ndicho kipengele cha kwanza kutungwa katika wimbo huu. Ndiyo, alianza na kiitikio, baadaye akaja akamalizia beti sita za wimbo wake. Ni Bwana Edward Mote, mtunzi wa wimbo cha Kutumaini Sina. Ambatana nami katika video hii siku ya leo, ninapokwenda kukuonyesha historia fupi ya Bwana Edward Mote pamoja na historia fupi ya wimbo wake cha Kutumaini Sina. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa kutoka 77 Ministries. Edward Mote alizaliwa mnamo mwaka 1797 katika mji wa London nchini Uingereza. Katika utoto wake, Edward Mote hakufanikiwa kabisa kusikia habari za Yesu wala hakujua kwamba kuna Mungu ambaye anapaswa kumwabudu. Wazazi wa Edward walikuwa wanajishughulisha na shughuli za ujasiriamali. Walimiliki baa pamoja na karakana ndogo ambayo ilijihusisha sana na utengenezaji wa makabati. Basi katika utoto wake, Edward alichojifunza ni kuuza pombe na kutengeneza makabati. Alipofikisha umri wa miaka 15, siku moja Edward alikuwa akitembea katika mitaa ya London. Katika matembezi yake, alipita karibu na kanisa. Alipopita karibu na kanisa, alipotupa macho yake katika uwanja wa kanisa, aliona watu wamekusanyika, wakiwa wanamsikiliza mtu mmoja aliyekuwa anaongea. Edward akaamua kupiga hatua ili kusogea na kusikiliza ni nini kinachoongelewa pale kanisani. Aliyekuwa anaongea katika viwanja vile vya kanisa alikuwa ni mchungaji John Hiatt, aliyekuwa anahubiri katika viwanja vya kanisa pale mjini London. Edward akajikuta amevutiwa sana na habari za Yesu na akaamua kutoa maisha yake kwa Yesu akiwa na umri wa miaka 15. Mungu hamtupi mja wake, anapoamua kujitoa kwake anambariki. Ndivyo alivyofanya kwa Edward. Edward, kwa sababu aliamua kujitoa kwa Yesu, aliamua kuachana na biashara ya pombe, akaamua kushikamana na biashara yake moja ya utengenezaji wa makabati. Mungu akambariki sana Edward, akafungua kampuni kubwa ya useremala iliyojihusisha na utengenezaji wa makabati, na ikawa kubwa biashara aliyoendelea kuifanya mpaka akiwa na umri wa miaka 55. Alipokuwa na umri wa miaka 55, Edward alisikia wito wa kuwa mchungaji. Akaamua kufunga kampuni yake ya useremala na kwenda kuwa mchungaji, utumishi ambao aliendelea kuutumikia mnamo miaka 21 iliyobaki katika maisha yake. Kuimba nyimbo kilikuwa ni kitu alichokipenda sana Bwana Edward. Wakati wote alipokuwa akifanya shughuli zake aliimba, alipokuwa akitembea aliimba, alipokuwa ametulia peke yake nyumbani aliimba. Na huu moyo wake wa kuimba ulimpelekea awe mtunzi mzuri wa nyimbo. Katika maisha yake Edward alitunga nyimbo takribani 100, lakini leo wimbo tunaoufahamu sana ni cha Kutumaini Sina. Kuhusiana na namna alivyotunga wimbo cha Kutumaini Sina, Edward mwenyewe anasimulia akisema, siku moja asubuhi nilitoka kwenda kutembea katika kazi zangu za kawaida za mikono. Wazo la kuhusu neema na uzoefu wa Kikristo lilikuwa likinijia kichwani kwangu, na mara nikafikiria sentensi mbili, kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama. Edward anaendelea kusema kwamba mpaka siku hiyo inaisha alikuwa ameshatengeneza wimbo wenye beti 4. Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Na ilipofika siku ya Jumapili, Edward alienda kuitembelea familia moja ambayo mama wa ile familia alikuwa mgonjwa sana kitandani. Alipofika kwenye ile familia, baada ya kupiga story kwa muda fulani, wakasema kwamba kwa kawaida huwa wana tabia ya kuimba nyimbo na kuomba mara baada ya maongezi. Ndipo wakati wanaendelea kufikiria ni kwamba wataimba wimbo gani, Edward akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipande cha karatasi kilichokuwa na wimbo wake. Akawaambia, nina wimbo hapa tunaweza kuimba. Wakauimba ule wimbo. Baada ya kumaliza kuimba, mama wa ile familia aliyekuwa mgonjwa akasema, nimeguswa sana na huu wimbo, naomba nipate kopi yake. Basi akachukua karatasi, akachukua kalamu, akamwandikia ule wimbo yule mama, alafu akamwachia. Kitendo cha yule mama kuguswa na ule wimbo kilimgusa sana pia Edward. Akaamini kwamba ikiwa mtu mmoja ameguswa sana na huu wimbo, basi kuna watu maelfu wanaweza wakaguswa zaidi. Jambo hilo lilimtia moyo kwenda kukaa na kutengeneza beti mbili za ziada. Wimbo ukakamilika ukiwa na beti sita. Baada ya hapo aliupeleka kwa wachapaji ili wapate kuuchapa. Pale katika nyumba ya uchapaji, wimbo huu ulifanyiwa marekebisho na baadaye ukabaki kuwa na beti nne na kiitikio chake. Na baadaye bwana William Bradbury akaja kuweka sauti ambayo leo tunaitumia kama sauti ya kuimbia wimbo cha Kutumaini Sina. Edward Mote alifariki mwaka 1874. Na cha Kutumaini Sina ndiyo alama yake kubwa aliyoacha duniani. Leo mimi na wewe tunaendelea kubarikiwa na wimbo huu cha Kutumaini Sina. Ni nini tunachoweza kujifunza kutoka kwenye kisa cha bwana Edward? Haijalishi historia yetu huko nyuma wala wazazi wetu kama walikuwa Wakristo au la, lakini sisi katika nafasi tulionayo tunaweza tukafanya jambo kubwa la kumpendeza Mungu na kuwabariki wengine. Lakini pia tunaweza kujifunza kitu kutoka katika wimbo wenyewe cha Kutumaini Sina. Hakuna kitu kingine ambacho mwanadamu anaweza akakitegemea. Maana hata Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 4 fungu la 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni jina la Yesu pekee ndilo mwamba. Ni jina la Yesu pekee ndilo tunaweza kujitegemeza tukawa salama hata milele. Je, umejifunza kitu katika video hii? Bonyeza alama ya like ili na mimi pia nifahamu. Lakini pia usisahau kumtumia na mtu mwingine ili pia na yeye ajifunze kitu. Ni video gani unatamani nikuletee wakati mwingine? Niandikie kwenye comment hapo chini ili tuweze kuandaa video hiyo. Mwisho kabisa nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa zaidi kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong. Jia yangu iwendeku, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kena sadaka na tegemea daima, yote chini ya kiisha, mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama.
mwambani salama, ndiye mwambani salama, kwake Yesu na simama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani.